Watu wa Bungoma nyinyi mnajua mimi ndio official opposition leader wa Bungoma County. Sasa mimi na serikali ya Bungoma gavana tunafanya kazi mzuri, tunawasiliana mara kwa mara. Anani brief, mimi na brief. Na tuko na peace Bungoma. Na mambo ya hapa hatutaki tuharibu. Lakini kule juu msimamo wangu ni mmoja. Bando babu mwese ndumu ndunye, mimi sio mtu wanapeleka hivi hivi. Mimi ni mtu mlipatia kura na wadosu wangu ni nyinyi. Na mimi hakuna mtu mwingine anaogopesha mimi. Nyinyi ndio wakubwa wangu. Msimamo wangu, Mheshimiwa William Ruto, ulitembea hapa kila mahali ukisema wewe ni mtetezi wa wanyonge, kama mimi nilivyo mtetezi wa wanyonge. Ukasema wewe unataka uangalie mambo ya hasla wale wanaumia. Hivi leo umepropose kwa bill, ukiwa na biashara kutoka 1800 kwenda juu, wewe lazima every month ulipe, kwa mwaka ulipe 1018. Utatoa. Yani walinogoroza biashara huno ulipa 1018 kwa mwaka. Utatoa. Mheshimiwa Rais, wewe sasa unasema hata hao walimu walikusaidia civil servants. Na mimi najua hata tukiwa hapa hao watu wako your excellency. Bwana County Commissioner, mimi najua mwezi ongea. Lakini payslip zenyu zimeisha kwa sababu mambo ni ngumu katika Jamhuri ya Kenya. Sasa Mheshimiwa Rais, wewe ukisema unakata pesa ya hao watu, itoke wapi? Payslip zao ziko sufuri. Badala ya kuongeza mshahara, wewe unaangalia kukata. Kama ni mambo Mbatela angeuliza, je, huu ni ungwana? Na kwa sababu ya